Naam, kuna ajenda zile ulizitoa na tuka zile hoja zako kwamba iwapo mtanipatia kura basi nitafanya maendeleo haya na kuimarisha soka. Tuzungumzie hili la vipaji kutoka sehemu hizo za mashinani. Hebu niambie mpango wako ni upi hasa, kwa sababu tunataka kuona watoto vipaji kutoka huku navyo vikikua, alafu waje waingie katika timu za taifa na michezo mingine kama riadha na michezo mingine Kenya. Asante sana. Kwa kusema kweli Mr. Batch, nimejipanga mambo ya soka katika kaunti na kiria itaimarika. Kwa sababu tumeyaongoza, especially wakati wangu, nafikiri ni mwala wa pili. Ya kwanza ambayo tuliunda timu ya Chabadimba na vijana tukashinda na wakaenda nje. Na Maisha County League pia tukashinda. Na wasichana wetu ya shule ya upili ya Tartara wakawa pia number 2 kwa kaunti 47. Nafikiria Westpacot iko na talent ya mchezo. Na naomba wale wana chakua teams ama wale wanakakua watoto wakuja Westpacot County, watapata the best players from county Westpacot. Naam, nimepata kusikia kauli za wale ambao wameshindwa ama wale waliopoteza, wamesema sikubali kushindwa si mshindani kama kina Solomon Chemutoi na Eric Mutai. Je, kuna mpango wote wa kuwashirikisha nao katika uongozi huu wenu? Kwa sababu wewe tayari ndio umeshakuwa mwenyekiti, je, mtafanya nao kazi? Kwa sababu mkono usioweza kubusu ukukata basi ubusu. Kwa kusema kweli Mr. Bach, wale opponent wenzangu niliwaambia kuja tufanya kazi pamoja, hata pia ndaingiza kwa technical team ya branch tuwe tukifanya kazi pamoja. Na nimeambia kwamba mambo ya uchaguzi ambayo itakuja kwa sub branches, hata pia tawatafutia nafasi kule, hawatakosa nafasi. Ile kitu ya amani ni kufanya kazi, kwa sababu niliambia mapema nisipojipanga nitawapanga. Na kwa kusema kweli niliwapanga, niliona niliwapanga sawa sawa. Sana. Wasipojipanga utawapanga. Nimeipenda hiyo rafiki yangu. Twende katika swali lingine. Kuna baadhi ya wagombeaji, wawaniaji wa uchaguzi huu wa FKF haswa katika ile nyadhifa ya wenyekiti wa hapa nchini. Wako wengine wamejiondoa akisema eti kwamba kuna baadhi ya mambo hayakufuata ama uchaguzi hautakuwa wa haki na uhuru. Nyinyi kutoka Westpacot, kauli yenu ni ipi? Kwa kusema kweli, naomba wale walipeleka nomination papers yao walifanya vizuri. Wale wakupeleka kazi yao nikukimbia kotini si vizuri. Ningeomba hawa wangepeleka nomination papers waende waombe kura kwa counties. Wasaidiwe wauze masiara yao, siara yao vile wamefanyia watu kazi kama sisi wengine ambao tuliwafanyia wa kazi. Ningeomba hao pia wale wakupeleka nomination papers, naambia kotini haisaidii. Kitu ya maana ni kwenda kuomba kura tufanyie vijana kazi. Tuinue Kenya hii kwa mambo ya soka. Kwa hivyo wale wamepeleka nomination papers tutaangalia. Especially mimi ni mtu ya team blue. Na tumewafanyia, na watu wameona ile kazi tumefanya kama watu ya team blue. Kwa hivyo nikoomba wale wa team blue tuwafanyie watu kazi kama tulichaguliwa, tusaidi tufanyie vijana wetu kazi, tuinue kaunti na tuinue Kenya hii kwa jumla kwa mambo ya soka. Hebu nifafanulie ile team blue kwa yule ambaye hana habari. Ni gani hiyo team blue? Ni Chelsea ama ni gani? Team blue tunakiita team change. Hiyo ni team mendwa ambayo tulichakulia wakati ile nyingine. Ndio. Hiyo ndio tunajiita team blue. Haya, na tukisonga mbele katika uchaguzi huo na huo uchaguzi unaokuja, uchaguzi mkuu zaidi mwezi ule Oktoba. Je, taratibu zimefuatwa? Mumeridhika kutoka huko Westpacot kwamba vilabu vile vilivyojisajili, wale watakaopiga kura kulingana na ile sheria inavyotaka, kuna mtu ambaye ameachwa nje? Nafikiri hakuna mtu aliyemwacha nje. Nafikiri wale walipiga kura ni ile team ambayo ni registered, na wale wanacheza especially branch league, hao ndio wanapiga kura. Haya, nipe changamoto ulizokumbana nazo katika awamu ya kwanza ambapo umeshaamua sasa tunapokwenda katika huu muhula wa pili, basi utahakikisha unanyosha maelezo alafu ndo tuzidi kupata mafanikio, kwa sababu lengo letu kuu sisi ni kuhakikisha soka inakuwa na inaimarika. Nafikiria hii muhula wa pili hii kitu ya maana ni kufanyia vijana kazi, ni kuchukua talent ya vijana, mambo ya mchezo katika sub counties na mashinani. Na tunashikana na county government ya Westpacot, especially sport office. Tunafanya kazi pamoja, tuinue mambo ya vijana ili na tupate the best player kutoka county.
Namna muna harakati zozote za kuhakikisha tutapata timu kutoka West Pokot huko tayo huko Kapenguria Heroes baadaye kuja kushiriki katika ligi kuu nchini? Kwa si makutane si Kapenguria Heroes peke yake, West Pokot iko na talent. Iko clubs mingi ambayo inaweza cheza. Especially kwa sababu tumepewa county inakuwa branch. Nafikiria mtapata club ambayo itakuwa the best kwa West Pokot, nafikiria haita punguka, itakuwa zaidi ya tatu ambayo lazima tupeleke ingie division 1 and division 2. Na ningeomba wale wako mbele pia wakuja one West Pokot naambia wachezaji watachagua namna gani. Hapa nchini Kenya rafiki yangu umesema ile jina lako ni Chemo Choi. Wewe ni shabiki wa klabu ipi ile bwana? Hebu tupe siri. Kwa ligi kuu nchini alafu hata kwenda kule kimataifa EPL, lakini anza na hapa nchini. Hapa nchini timu yangu ni especially na support Gor Mahia. Kugalo. Kugalo. Aya, na ulihisi vipi baada ule uamuzi kwamba kesi SDT imesema kwamba Kogalo alistahili kupewa ushindi baada ligi kusimamishwa? Nafikiria yenyewe walishinda, lakini unajua sio kubali kushinda si mshindaji. Na kule ligi ya England, wewe ni wanani baba tukimaliza? Naam, ndiye huyo tumempoteza. Mimi ni mtu ya Weni Arsenal ama ni Chelsea ama ni Liverpool ama ni Man United? Zebra. Mimi ni Man City. Wewe unajua mambo ya jamaa wa Pep Guardiola. Naam, asante sana, labda kama una la kumalizia tukiagana. Mimi yangu nimefurahi kuongea na pia hata nashukuru mashabiki yangu ambao wananiona siku ya leo. Nasema nimeshukuru na hata wao wengine pia waone vile tunaendesha mambo ya soka katika kaunti hii. Ndio. Haya, shukran sana kutoka hapa KTN Michezo. Tunakutakia kila la kheri unapokwenda katika muhula wa pili kama mwenyekiti wa shirikisho la uchaguzi kule FKF kaunti ya West Pokot. Tutakuja baadaye mwaka ujao kuangalia ule utaratibu na mipango je inafanyika katika sehemu ile, lakini hata hivyo kila la kheri. Na sasa tunasema asante bwana Chemo Choi, huyo ndio mwenyekiti mteule wa kaunti ya West Pokot, alishinda kura 19 huku mwenzake Solomon Chemoltori akipata kura moja peke yake. Zungumza nasi mashabiki wetu, shabiki wangu popote pale ulipo, na kuuliza Chelsea jana baada kupigwa mabao mawili kwa nunge dhidi ya Liverpool katika dimba la pili la EPL, je, unaona Liverpool bado ndiye timu ambayo ni bora paka hivi sasa, na Chelsea walikosea wapi? 22155, nipo na mzee wa Masafta Safta, baada atakuwa nakupatia ule ubashiri wa mechi leo kati ya Manchester City dhidi ya Wolves. Atatoboa Guardiola msimu uliopita alipigwa home and away. Wewe unaonaje? Anapiga mtu vibaya sana. Vibaya sana. Leo kama kuna sure bet weka over 5.5. Na hakika.